Good afternoon, welcome back to our YouTube channel. As from our last video, you can recall, we had Noella. Today we got a chance to come and see her mom at their home to get the real story and how she's facing it. So welcome, and I hope you enjoy. Manuela, habari yako? Mzuri. Naendeleaje? Niko poa. Asante sana kwa kutukaribisha hapa kwako. Karibu sana. Haya. Hivyo Manuela, wiki iliyopita tulipata kuongea na msichana wako Noela, akatuambia vile maisha imekuwa baada ya babake kuweza kutuacha na kitu kama hizo. Juhukuwa tukaona ni vyema tukutafute pia wewe tuweze kusikia upande wako. Sasa unaweza tuambia vile ilikuwa kabla baba tuache? Baba alikuacha. Sasa hali ndio imekuwa ngumu, lakini tunajikaza. Tunajikaza kwa ajili, hatuwezi nini, hatuwezi teleza, hatuwezi wacha kama ati mfulani alituwacha. Hiyo ni mpango ya God, unaona? Sasa lazima tujikaze, tuendeleze hii maisha. Maisha imebadilika aje tangu aende? Si unajua yeye ndiye alikuwa breadwinner, sasa yeye ndiye alikuwa mambo yote. Mimi nilikuwa nafanya tu kwa biashara ile kado, si ile biashara yenye ilikuwa na nini sana. Ile tu ya at least unaweza kupaia mtoto ni kwa kitu hivi akienda shule. Lakini sasa sana sana ilikuwa ni yeye ndiye alikuwa amenini. Sasa hata yenye tulikuwa na yeye mbeleni. Nilijaribu kujikaza nilipe, lakini maisha hili ilemea. Nikakuja hapa. Sasa hii unafanya nini ndio at least uweze kujitegemea kidogo na kusaidia watoto? Sasa nafanya tu kibarua kibarua, sasa hii unaweza pata once in a week, sasa nyingine ukose, uko hivyo hivyo. Najikaza tu, ufulie watu, upasie watu, hivyo hivyo. Na unaweza ipata mara ngapi hivi kwa wiki? Sema kama ni mwezi napata na mara mbili, nikiitwa ndio naenda. Sipoitwa siendi. Imekuwa ngumu mambo na school fees na watoto, chakula sana. Unaweza mtu anaweza jitolea kusaidia, unaweza taka usaidiwe wapi na kiaje fedha na biashara kama hiyo? Sina biashara, watoto school fee pia inanilemea. Yani maisha imekuwa hard. Mtu wa kii? Watoto wako wangapi? Watoto wako wanne. Wako wanne. Wangapi wako shule na mwenye kuku wake ama? Kuna mmoja alimaliza form 4 akaolewa, lakini watatu, mwingine ako form 3, mwingine ako grade 6, mwingine ako grade 1. Unaweza tuambia wanasomea shule gani hao watatu? Sasa huyu mwingine anasoma wale diumasi. Mwingine anasoma St. Michael Jogood. Mwingine anasoma hapa St. John hapa Kalundeni. Na ni public school? Yes, public school. Sasa mtu anaweza jitolea kusaidia, unaweza taka kusaidia wapi? Labda umefikiria biashara na huna hiyo capital ya kuanzisha. Kama watazazi reduce kwa capital ni at least nifanye biashara, nitafurahia sana. Biashara kama gani hizi? Nataka nifanye biashara cereal. At least iwezi haribika. Na ukikaa ufanye tu hesabu yako, unaona hiyo capital inaweza kuja pesa ngapi hivi yenye ukipewa unaweza anzisha hiyo cereal? Nikipewa hata nini 50k sitashukuru tu. Nashukuru kwa imani. Haya, kwa hivyo si tunatumaini kwamba kuna mwenye ataona hii na ataguzwa moyo na anaweza taka kupea kitu kidogo. Unaweza tuambia namba ya simu yenye anaweza kutumia ama kitu kama hiyo? Naweza sema 07 07 81
35 39. Italeta jina gani? Italeta Maureen Awuru Lal. Haya. Asante sana. Unaweza rudia namba tena? Yes. 0707 81 35 39. Haya, asante sana kwa kutukaribisha hapa kwako na kuongea na sisi. Yote ni mipango ya Mungu. Mungu halali, Mungu anaona. Umeweza kukaa hizo miaka zote. Mungu hawezi kuacha. Tunatumai kuna mtu mwenye ataona video hii na apate moyo wa kusaidia. Asante sana. Siku njema. Asante. Karibuni sana. Asante. So to our viewers, thank you very much for watching this video. It was just a follow-up from our last story about Noella, and we really hope that you're going to be touched by the story and be able to help her in the little way that you can. It will be appreciated. Thank you, and all of you have a nice day.